na kufanya shughuli ya ukataji miti kwa manufaa ya biashara ya makaa. Elvis Kosgei anaarifu zaidi. Uharibifu wa mazingira unaonekana kwa donda ndugu katika baadhi ya maeneo ya kaunti ya Elgeyo Marakwet, hadi miti iliyotegemewa kukauka kiasi cha binadamu na mifugo kupambania maji ili kukata kiu. Baadhi ya wakazi wameonekana kuendeleza kilimo katika maeneo ya chemichemi. John Kipchumba anatupa picha halisi katika vijiji vya Kamagut na Muno, wadi ya Kamarin, Keyo Kaskazini. Hii saa hii mwaka hii imebadilika, mvua imekwama kuanzia mwezi wa 11 mpaka saa hii hatujaona mvua. Mito kama ya Kesup na Muno ni mojawapo ya mito ambayo harakati ya binadamu zimesababisha ukosefu wa maji katika maeneo haya. Wameanza kulima mpaka karibu kando ya mto. Ilhali zamani kulikuwa na watu hawakuwa wamelima. Sijui ni hali ya uchumi, watu kila mtu amesongea tu karibu na maji. Kwa mjibu wa afisa mkuu wa NEMA katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, Steven Kilonzo, haya yote yamesababishwa na ukataji ovyo msitu. The main cause of drying is actually the destruction of our catchment areas through the loss of forest cover. And I continue to say that we in Elgeyo Marakwet, being one of the key catchment areas for the water systems in Kenya. Gavana wa kaunti Elgeyo Marakwet, Wesley Rotich, anasema kwamba panahitajika juhudi maradufu ya serikali kuu na serikali ya kaunti. Lakini ukifika Sabor imekatika, hakuna maji hata kidogo. Sabor pale Yokot, watu wapande wa chini wanalalamika tena Tambach, hawana maji. So tunataka tuombe Mungu kabisa ya kwamba tusikizane wote kama wananchi, ya kwamba tukisema conservation hatusemi kwa ubaya. Na mwisho, wale wanachoma makaa, tunataka tuwaombe. Hii makaa kama ingekuwa inaponesha inji, tungekubali. Lakini hii makaa yenye tunachoma inaumiza watoto wetu, inatuumiza sisi wote. Maji ya irrigation hatutapata. For more agricultural land is actually endangering the wetlands. But there's, as the law states, nobody irrespective, despite of the pressure for more land, we cannot allow people again to encroach into wetland areas. Kwani wanasema mjenga nchi mwananchi, mlimbo nchi mwananchi. Elvis Kosgei, KTN News.